Baada ya kupita siku kadhaa tangu makamu mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema John Heche kuzungumzia sakata la mafuta kupitia majukwaa ya mitandao ya kijamii, mjadala umeendelea kushika kasi huku baadhi ya viongozi wakimjibu na kutoa mitazamo yao. Leo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ameibuka na kutoa maelezo kwa upande wa serikali, akieleza kuwa serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali kuhakikisha changamoto ya mafuta inapatiwa ufumbuzi na hali inarejea kuwa shwari. Sasa tupate kumsikia kwa ufupi. Hii ni Bahari TV. Mkoa wetu wa Dar es Salaam ndio habu ya mambo hayo yote. Sisi ndio tunaopokea mafuta hapa, wanapokea wenzetu wa Tanga, wanapokea wenzetu wa Mtwara, kwa sababu Dar es Salaam ina bandari ya Dar es Salaam, Mtwara kuna bandari ya Mtwara, na Tanga kuna bandari ya Tanga. Huko kote, ndugu waandishi wa habari, zimejengwa hifadhi za mafuta, tanks za mafuta. Kama nilivyosema, Dar es Salaam tunazo 22, wenzetu wa Tanga na wenzetu wa Mtwara wanazo pia chache, ambazo jumla zinafanyika kuwa 26. Lakini kama nilivyosema awali kwamba matenki haya katika tulionayo yana uwezo tu wa kutunza mafuta lita za ujazo 1,346,627. 1,346,627 lita za ujazo. Hizo ndio lita ambazo zinatunzwa katika maghala ambayo sisi tunayo. Sasa hoja kubwa ambayo pia tulikuwa tunaifanua ni kwamba kuna utofauti kati ya reserve na bei. Reserve na bei. Kuwa na reserve haimaanishi ndio bei inakuwa hiyo hiyo. Sasa kama nilivyosema kwamba sisi kwa Dar es Salaam pekee yetu tuna vituo vya mafuta 470 mpaka taarifa ya leo. 470. Hivi vinauza petroli, vinauza diesel, vinauza mafuta ya taa. Na wa suppliers wachache ndio wanaokwenda kuuza mafuta, ndio waliopewa tenda kuuza mafuta ya ndege. Sasa kwa hapa kwetu sisi Dar es Salaam mafuta yanapatikana. Hakuna tatizo lolote mpaka sasa ambalo mimi kama mkuu wa mkoa nimekusha ripotiwa kuhusiana na uhaba wa mafuta. Lakini kitu ambacho Watanzania wengi wanalalamika ni kuhusiana tu na bei. Na nimemsikia pia ndugu yangu Heche ambaye ni naibu, ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo, akizungumzia kwamba kupanda kwa bei ya mafuta iliyotokea sasa ni viongozi wachache wanakula pesa. Sasa labda mimi, ndugu zangu waandishi wa habari, niwape tu ufafanuzi kidogo. Unajua, wakati fulani kama huna data vizuri, ni vizuri usizungumze kwa watu. Bei ya mafuta iko wazi duniani kote. Na ili kupata bei ya mafuta unaangalia vitu vikubwa kadhaa. Cha kwanza, na naomba mwe makini sana. Cha kwanza unaangalia kitu ambacho kinaitwa FOB, bei ya mafuta kwenye soko la dunia. Bei ya mafuta kwenye soko la dunia, nachukulia tu mfano, ni kama ilivyo soko au bei ya dhahabu kwenye soko la dunia. Inaeleweka kabisa kwamba dhahabu leo kwenye soko la dunia iko namna hii. Hiyo ni kitu cha kwanza, tunaita FOB price. Lakini jambo la pili, tunaangalia kitu kinaitwa premium. Labda hiki niseme ndugu zangu waandishi wa habari mkielewe. Sisi hapa Tanzania tuna agency ambayo inaagiza mafuta kwa pamoja. Mamlaka ambayo inaagiza mafuta kwa pamoja, ambapo mahitaji hukusanywa yanayohitajika katika kila mwezi, tunapeleka kwenye hiyo agency ambayo inaagiza mafuta kwa pamoja, Petroleum Bulk Procurement Agency. Mamlaka hiyo inatangaza tenda kwa makampuni makubwa yanayotaka kwenda kununua mafuta kwa pamoja ili yapate tenda hiyo. Sasa kinachotokea ni kwamba kila kampuni inataja gharama zake na bei zake. Baada ya vita kuanza, serikali iliendelea na utaratibu huo. Kilichotokea ni kwamba makampuni yalitenda kwa kama 340 metric ton kwa metric ton. Hizo ni dola. Baada ya kufanya hivyo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaagiza pia Wizara ya Nishati chini ya TPDC nao kwenda kufanya bei, kwenda kuulizia bei kwenye huko duniani tuweze kujua ni shilingi ngapi. Kilichotokea, kulikuwa kuna utofauti wasi chini ya shilingi, wasi chini ya 100. Kulikuwa kuna utofauti wasi chini kama 100. Mheshimiwa Rais akatoa maelekezo kwa wizara hiyo
kwamba kwa kuwa sasa kuna masuala ya kivita haya, wizara hiyo ya nishati kupitia TPDC ndio wanaotakiwa sasa kununua mafuta hayo kwa si chini ya miezi mitatu kama kipindi cha mpito, wakati duniani huko kuna hizo vita zinazoendelea. Sasa TPDC manake ni kwamba wakapata sasa kwa bei angalau ndogo ukilinganisha na ile ambayo huwa inaweza ikawa inanunuliwa katika siku zingine za kawaida. Hiyo ndugu zangu ni hoja ya pili, inaitwa premium, yani gharama za uletaji wa hayo mafuta, gharama za uletaji wa hayo mafuta. Sasa hizo gharama za uletaji wa hayo mafuta zinakuwa determine na vitu gani? Cha kwanza, hali ya bandari yenu. Unapokodi meli kule, watu wanasema bwana, sisi Tanzania hatuwezi kuja kwa sababu tunakaa muda mrefu labda pale bandarini. Sasa tukikaa muda mrefu itabidi mlipe nyinyi wenyewe sasa hiyo gharama ambayo sisi tunakaa pale bandarini. Mkiona zile meli kule nje kunaitwa out anchorage. Lakini pia hali ya bandari yenu, vifaa sasa vya kupakulia, kama ni makontena au kama ni mafuta, ambacho kifaa kimoja hapo kinaitwa SSG ambayo ni ship to shore gantry crane. Lakini vifaa vingine, ndio maana leo mnaona hali ya bandari yenu, hali ya guts ina ukubwa kwa namna gani kwa accommodate meli kubwa au meli ndogo. Sasa ndio maana mnakuta mwaka juzi Mheshimiwa Rais alisema haiwezekani tukabaki kwenye malalamiko hayo, tuanzishe moja kwa moja, tufungue moja turekebishe bandari yetu ili iweze kukidhi vigezo hivyo vya ulimwenguni. Ndio yale mnakuta kidogo watu wakaanza kupiga kelele, lakini kwa sababu tulikuwa tu hatufahamu. Marekebisho makubwa ambayo Mheshimiwa Rais aim ni kama haya, ni kama alikuwa nabii wa kwamba tunaelekea wapi. Hivyo ni vitu pia ambavyo vina determine ile premium ambayo tunaita premium. Hoja ya tatu ambayo ina determine gharama za mafuta ni kitu kinaitwa mabadiliko ile tunaita dola. Dola ikipanda, ikishuka, vile vitu vyote pia vinaathiri gharama za mafuta katika mkoa wetu au katika taifa letu. Hivyo vitu vikubwa vitatu ambavyo nimesema, FOB, premium, exchange rates hizi za masuala yetu ya dola, ni vitu vitatu ambavyo vinaingia kwenye kitu kinaitwa price chart. Kwenye price chart kinachoongezeka sasa baada ya hivyo vitu vitatu, kinachoongezeka ni tozo za kisheria zilizopitishwa na bunge ambazo zinaingia kwenye mafuta, ambazo tozo zile ukiangalia kama 1000 na plus kidogo za kisheria. Sasa ukijumlisha hizo gharama zote ukajumlisha na ile tozo ya kisheria iliyopo, inaonekana wazi kwamba sasa mafuta mpaka hapa Dar es Salaam yamefika kwa shilingi let's say 3300. Nachukulia tu mfano. Then ukisha kujua kwamba yamefika kwa shilingi 3300, sasa kumbukeni haya yameletwa pia labda na mfanyabiashara. Anatokea mtu anaitwa EWURA, ndio anakuwa katikati kubalance bei ili Watanzania wasiumie. Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.